Hey, habari ya saizi watazamaji wa Sauri TV. Mimi kwa majina naitwa Steven Binamungu, ni production manager katika kampuni ya Saole. Nipende kuwashukuru wale watu wote ambao wamechangamkia hii offer na wale waliotoa advance zao kwa ajili ya watapelekewa mbegu yao mwezi wa 5, nao pia niwashukuru. Pia niende niwakaribishe tena wale wengine ambao hawajaweza Mungu kuwawezesha kuchukua hii ofa. Bado mlango uko wazi ambao unaweza kaja kuchukua sungura wako, lakini ambao utakuwa nje ya ofa. Ofa yenyewe imeisha leo. Ninavyokuambia sasa ni muda mchache ofa inakuwa imefungwa. Ila ninakukaribisha mno mno. Sasa hivi ndio tunapeleka sasa wale watu ambao wamechangamkia ofa. Kama sasa hivi unavyoona ninaelekea Manyara. Huyu ni bibi mwenye miaka 40, miaka 50, amechukua sungura wake wawili. Anategemea kila mwezi apate angalau kimo cha chini shilingi 600 na kuendelea. Karibu sana Saole Company Limited. Popo tulipo tunakujia.